Then hivi wanaondoka. Kama muende nyumbani. Niko na mimba. Hali wewe moja. Ikia hapo. Ikia hapo Halima. Moja sasa wanajiote. Wewe moja likome. Moja kwa Halima. Hata watoto wasonge huko kando kabisa. Wewe kaya huko usikie hapa tena. Kaa kwa mtoto. Sana hiyo. Kama mtaweza huyu. Atishie kubeba. Kimuziki. Mama hapo karibu na wazee unaonea muziki. Wewe unasemaga utawazana na huyu ukoje alikuonyesha. Au usibudalao. Hebu piga skuti yako moja nione. Wachana. Ah, oi. Hata hata kiwa kitana mkutano unaweza enda. Ya wazee. Utaendaje? Ehe. Aha. Utawazana? Waje usana. Alima, hebu patie ujamaa salamu. Salamu tu peke yake hata kabla hujaanza mchezo. Je, na hiyo ni salamu? Baada na kuambia leo nakupatia hii. Cheki mama ni baba Yesu tukutane. Baada. Utatoboa. Eh, baada, utatoboa. Unasema nini?